kila joka haya ya Kalonzo kuja utubie mwanaji wako Embu. Tunakubali na kukuenzi Kalonzo, karibu watu wasonge. Haya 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 haya, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana mheshimiwa, karibu mheshimiwa Kalonzo utubie watu wako Embu. Haya mheshimiwa ametoka kule Meru, akawa ametoka kule Chuka, sasa yuko nasi hapa Embu. Karibu sana rais mtarajiwa Kalonzo Musyoka, karibu sana Embu, tunakubali na kukuenzi, wewe ni mtoto wetu wa Embu, tunakubali na kukuenzi kabisa. Haya haya haya, karibia karibia, karibu sana mheshimiwa. Haya haya haya, wapa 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 wapa, karibu sana, karibu sana kwa yetu, sana sana. Haya, usiwa unapendwa Embu, unapendwa Embu mheshimiwa Kalonzo, wewe ni mtoto wa Embu, wewe ni mtoto wa Isan na wewe ni baba wetu wa Isan, tunakupenda na kukuenzi. Asante kabisa, karibu sana hapa. Asante sana, karibu. Sisi ni wacha Mungu na tunataka tuombe mkutano huu, na nitaomba mama Brayo ako wapi atufungulie kwa maombi. Ako wapi mama Brayo? Njoo tufungulie kwa maombi. Haya mama Brayo, naomba tafadhali vijana tutulie, tuheshimu Mwenyezi Mungu. Okay, asante. Tunyamazeni tafadhali. Acheni tuombe. Baba, katika jina Yesu Kristo tumekuja mbele zako asubuhi ya leo tukikushukuru, tunasema ni asante. Asante kwa kutuletea kiongozi wetu hapa kaunti ya Embu, tunashukuru. Asante kwa kusafiri ambako anasafiri kila siku, kampe nguvu, kampe hekima ya kuweza Mungu kuuza zera zake na zikaweze kukubalika. Tunamwombea kibali akaweze kukubalika hapa Embu. Tunapoanza mkutano wetu Jehova, tunaomba tuanze na wewe na tumalize na wewe. Bariki wananchi wa Embu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na tuseme amen. Amen. Tumpigie Mungu wetu makofi mazuri kwa ajili ya mama Brayo. Mama Brayo, kwa sababu umeomba na maombi bila matendo imekufa. Tukaribishe hapa nyumbani na useme jambo. Habari ya wananchi wa Embu. Habari yenu. Kwanza tunashukuru na tunakaribisha kiongozi wetu wa Hyper hapa Embu. Sikia ukiwa nyumbani na umekaribishwa na watu wa Embu. Si umemkaribisha? Pigeni makofi, mpieni makofi. Mimi nilikuwa na jambo moja. Mimi nafanya kazi pale sokoni na nataka kusimamia watu wa sokoni. Tulikuwa tunataka kukuambia kiongozi wetu, mali tulipeleka pale sokoni tumefinyana sana, space ni dogo pale sokoni. Wakati tulihamishwa hii soko, tulihamishwa kama miezi sita iliyopita, tukaambiwa soko inaanza kufunguliwa na itatengenezwa. Mpaka saa hii hakuna kazi imeanza, hatujaona contractor kwa ground. Mali pale tuko sokoni hakuna kazi, tumekauka, tumesukumana. Wale walikuwa wanaendea vitu na orse hawaendei. Sisi tunaomba tu na tunaomba viongozi wa Embu County, tafadhali watutengenezee soko ile yetu tulihama, kwa sababu iko na space kubwa. Na mheshimiwa, kwa sababu umesikia hiyo, na kuomba usukume hilo jambo, tuweze kutengewa soko yetu ile mzee, tuweze kurudi pale. Asante sana. Haya, soko ijengwe, sijengwe. Wangapi wanasema soko ijengwe? Mkono juu.
Asante. Rais wetu mtarajiwa, hapa tuko na vijana ambao wanafanya kazi ya beba beba. Hapa kuna kiongozi wa kwao, naomba tafadhali atusalimie. Joshua! Joshua! Rais mtarajiwa Mr. Kalonzo Musyoka, wananchi wa Embu amtamboni. Mimi niko hapa kuwakilisha jeshi ya beba beba. Hapa Embu town sisi tunafanya kazi ya kubebea watu mzigo. Kwa hivyo mheshimiwa, sisi kama vijana tunakuwa tumeshirikiana, tuko na sako. Kwa hivyo kama unaweza kusupport tuvishie kadala. Mheshimiwa Rais, sisi kama vijana hapa ndio tumefinyika sana. Sisi hapa tunaweza kidogo kidogo tunasefungu kila sikia sego. Nasefungu mbao mbao. Kwa hivyo hiyo ndio tunakopeshana. Kwa hivyo kama unaweza tuboost, sisi tunaweza furahia sana. Shukrani. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, hapa tuko na vijana ambao walibobea katika biashara ya bodaboda. Tungependa tu tujue bodaboda hapa wanakunywa mafuta bure bila kulipa ama pia wanalipia? Naomba Kavule tafadhali tuambie hayo. Asante sana. Kwa majina naitwa John Kavule, Chairman Kilimani Ward and BK Bodaboda Association of Kenya. Sasa mimi nawakilisha watu wa pikipiki. Watu wa pikipiki oye! Watu wa bodaboda oye! Haya, rangu kwangu Kalonzo ni kukuhimiza kukaribisha hapa Kilimani. Karibu sana. Then sisi watu wa pikipiki tunavinywa sana mapande ya mafuta. Enda ututetee mafuta ishuke ndio tuweze kubeba abiria wetu kwa bei inayofaa. Tafadhali. Haya, hapo pengine hivi karibuni tunakualika, tunajenga petrol station yetu ndio iweze kutusaidia. Tafadhali, tutakutumia barua na mimi nitakupigia simu mwenyewe. Tafadhali. Haya, hao wengine ni community, tutetee kama sisi wote, tukushikilie tuone ni aje hapo mbele. Tunataka kiongozi mwenye anatufanyia maendeleo, si mwenye anatuambilia. Asanteni. Asante, asante. Boda boda oye! Watu wa Nduli!